Radio Moja Paris. Radio Moja Paris. Enamrikao leo gujo wamru hafu yatesi uhenzo avili. Kama nada hajua ukabanu ne wawoi njavu abono todi wabango enzo avili. Hajua fikiri mbavi, hajua fikiri mshe, hajua fikiri wana, hajua fikiri mbabahe, hafikiri na koko ahahe, hafikiri na mzadzaha. Gamu ambiyo ni gendarmeri, ni majeshi wa hati, ni polisi. Ukabe parihana ushahidi hamade hali edini yaza. Yamrikao hawa mru amfunzo mhono, hawa mfunzo mundu baseka mumpari mundu na ushahidi na mumvunza mundu mumvunza mho na mande hali afanye mwanai na kamtina zambi haukayo aya ya Qur'an na kabati zilo ojuma omrongo wa Mwenyezi Mungu wakatabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha kiswa. Radio Moja Paris.